Kipekee kabisa tunayo furaha tukishirikiana na SportPesa, tunawaletea huduma ya pekee kabisa wateja wetu wote wa Mpesa ambao wana umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, ambao unaitwa Supa Jackpot. Na kushiriki ni rahisi kabisa. Mteja anatakiwa awe kwanza na line ya Mpesa ambayo ataingia kwenye menu yetu ya Mpesa ambayo ni *150*00 alama ya reli, kisha atachagua namba 4 lipia kwa Mpesa, na kisha atachagua namba 8 michezo ya kubahatisha, na mwisho kabisa atachagua namba 7 Supa Jackpot na kuanza kwa ubashiri wake. Lakini kama ni mteja mpya, kwanza itabidi ajisajili, lakini pia baada ya kujisajili lazima aweze kutop up wallet yake ili aweze kuanza kubashiri hiyo michezo. Hii huduma ni nzuri kabisa kwa sababu inabadilisha maisha ya watu, kwa sababu shilingi bilioni 1 si ndogo, ni hela kubwa sana, na sisi tunatoa support ya hali ya juu kuhakikisha wateja wetu wote wanapata haki katika mchezo huu. Karibuni sana, na tunawapenda sana wateja wetu wa Mpesa.